الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على النبي المصطفى محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد دعوة كفوة إسلام نشكو فرصه kwa ajili ya kutoa faida moja ya dua moja katika dua ambazo zilikuwa ni akwa sana enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye amekuwa ni kudwa tuli ummatihi, ni kiongozi kwa umma wake. Mtume yeye amekuwa pia ni uswatun hasana. Kama Mtume ni uswatun hasana, tunatakiwa na sisi ule mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tufate kama yeye alivyotuachia. Moja katika vitu ambavyo ametuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume kabla ya kufa kwake, moja katika nyisia ambazo alituachia, aliacha usia, alitoa usia wa vitu viwili. Akasema Mtume, taraktum amaraini, nimewaachieni mambo mawili. Taraktum amaraini, nimewaachieni mambo mawili. Jambo la kwanza Mtume akasema kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu katuachie Mtume. Alafu pia akasema wa sunnat rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa kukuwa Mtume alituachia vitu viwili, mambo mawili ambayo tunaweza kuyatumia sisi katika maisha yetu, kama yeye mwenyewe alivyokuwa anaitumia Qur'ani kwa ajili ya matatizo mbalimbali, kwa ajili ya shida mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tusisite kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu. Mwenyezi Mungu amesema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alichowaletieni Mtume, Allah anasema kichukueni, na alichowakatazeni Mtume kiacheni. Kwa hiyo sisi tumeambiwa kuwa tukiipata na maradhi yoyote yale, kwanza kitu cha kwanza tusikimbilie katika shirki, tusikimbilie ushirikina. Kwa sababu ya nini? Tunayo Qur'ani ambayo ni shifaun lilmu'minina. Hiyo Qur'ani tumeletewa iwe ni shufaa kwa waumini wote ambao watakitumia Qur'ani, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, na mimi nikapata fursa kwa hiki nilichokielewa, japo sio kingi sana, ni kichache, basi nikaona tugawane kidogo kidogo, kila mmoja anapopata na maradhi asiteseke sana, asipate shida sana. Kwa hiyo na mwingine ambaye na yeye atakuwa na faida yoyote, basi asiache kutuachia, na si tukao tunatumia tusipatwe na maradhi ya ajabu ajabu. Katika kitabu cha Imam Nawawi, tazama katika kitabu Babul Adhkar, hadithi, katika hadithi nambari, kitabu cha Imam Nawawi hadithi nambari 571, anasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuallimuhu, anawafundisha wao maswahaba, min al-awja'i kulliha, kutokana na majeraha yote yaliyomo katika mwili wao. Wale maswahaba Mtume alikuwa anawafundisha, ayakula, kusema yule muhusika, sasa kusema au anasema bismillahil kabir, na'udhu billahil azim, min sharri araqin nu'ar wa min sharri harrin nar. Ndugu zangu, hadithi ameipokea Ibn Abbas kwa kukariri, angalia katika kitabu cha Imam Nawawi, pia
katika babu al-adhkar pia adhkari za Imam Nawawi, pia unaweza ukafuatilia dua hii na ukaipata katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, hadithi nambari 571 kama sikosei, na mimi ni mwanadamu al-kamalu lillah. Hadithi hii mtume aliwafundisha maswahaba, kana yuallimuhum, alikuwa mtume anawafundisha maswahaba, min al-awja'i kulliha, kutokana na maradhi yote yaliyokuwa yanawasumbua. Pamoja na mengi maradhi, moja katika makusudio aliyokuwa ameyalenga kabisa sana sana kichwa kinapokuuma, kukusumbua. Maana mara nyingi sana watu wengi huwa wanasumbuliwa sana na vipande uso. Na unasumbuliwa na nini? Kipande uso. Kichwa kinauma, nini tatizo? Kipande uso. Kichwa kinaniuma, labda jua kali, jua kichwa kinauma, sijui kitu gani niligongana, sijui na kitu gani, sijui yani anasema minal auja'i kulliha, yani maumivu yoyote yale yanayopatikana ndani ya kichwa, pia maradhi yoyote yale ambayo yanapatikana ndani ya mwili wako, ima kichwa chako, sana sana malengo ni makusudiwa ni kichwa. Kwa hiyo ikiwa unasumbuliwa sana na matatizo kama hayo ya kichwa, mtume akasema ayakula, kusema yule mwenye ile maradhi, narudia mpaka kieleweke. Maana mwingine anaweza akasema, mbona dua hii sisi wengine ambao tukusoma tufanyaje? Basi unaweza unaikairudia rudia, basi wakati tunairudia rudia, basi ikawa ni msaada katika maradhi yako ya kichwa, maumivu ya kichwa, na kutokana na maradhi yoyote yanayopatikana ndani ya kichwa chako. Ayakula, kusema, mtume anasema bismillahil kabir, kwa jina la Mwenyezi Mungu mkubwa, naudhu billahi al-azim, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu aliye mkubwa, min sharri araqin nu'ar, kutokana na shari ya gharqa. Kuna vitu ambavyo kuna maumivu unayapata kwa sababu ya gharqa fulani fulani ambazo zinashtua ubongo wako, inakuwa ni sababu ya wewe kuumwa. Aidha, kama kipande uso, unaweza ukatumia dua hii na maradhi yale yakaondoka. Pia tafsiri ya mwisho, wa min sharri harrin nar, na kutokana na shari ya joto la motoni. Kwa hiyo dua hii kama utaitumia kwa lillahi, Mwenyezi Mungu atakuponya majeraha yoyote, maradhi yoyote, mtikisiko wote uliopatikana katika kichwa chako, kipande uso, ili mradi tu shika pale panapouma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponya maradhi yako. Lakini pia kabla ya kufanya dua, unaweza ukafanya maandalizi yafuatayo. Utaushika mchanga, mchanga kama mchanga, tena hususan au la zaidi pale nyumbani kwako, mchanga wa pale unapoishi wewe. Shika ule mchanga, kisha soma dua hii bismillah turbatu ardina. Kabla ya kuanza, unaweza, ni moja kati ya vitu ambavyo ni dua, lakini lengo na makusudio ya darasa letu, hadithi aliyokuwa anawafundisha mtume sallallahu alayhi wasallam masuhaba, kisha tutaingiza i'tiradhi, si ndivyo? Sije tukasumbuana sana, mtu akasema mbona ameingiza kitu kingine pale kisichohusika na hadithi hii. Lakini dua hii nairudia, bismillahil kabir wa bismillahil kabir, na'udhu billahi al-azim min sharri araqin nu'ar wa min sharri harrin nar. Narudia tena dua hii, bismillahi al-azim, bismillahi al-kabir, na'udhu billahi al-azim min sharri araqin nu'ar wa min sharri harrin nar. Narudia tena, maana ndo wengine kama wale ambao hatuwezi Waislamu ndio tunasoma hivyo. Kwa hiyo kusoma sio lazima ukae darasani. Mwanachuoni aliyotunga kitabu Ta'limi al-Muta'allimi anasema, al-ilmu ma yu'khadhu min afwahi ar-rijal, ilmu ni ile ambayo inachukuliwa katika vifua vya
watu. Ile ndio ilmu nzuri, kwa sababu kuna mwingine hana muda wa kukaa chini kusoma kwa sababu ya shughuli zake. Lakini kama ana, kwa kuwa kushika simu ana uwezo wa kuichezea simu na kuichezea, basi anaweza akasoma pia akaipata dua hii katika chaneli yetu pendwa ya dua mawaidha kaswaida, pia ndio moja kati ya makusudi ambayo tuliyakusudia. Kwa hiyo dua hii nairudia tena, bismillahil kabir, na'udhu billahi al-'azim min sharri 'araqin nu'ar wa min sharri harrin nar. Baada ya hapo, ndugu wa Islam, ni pia baada ya kumaliza kuisoma dua hii unaweza ukafanya witri, labda soma mara tatu, unatia nia Mwenyezi Mungu niondolee maradhi kupitia majina yako matukufu. Pia baada ya hapo, baada ya kusoma dua hii pia ni bora zaidi na ni aula zaidi baada ya hapo, aidha wewe mwenyewe binafsi, jina la Mwenyezi Mungu unaweza ukalitumia. Baada ya kutumia dua hii ambayo ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu kubwa, baada ya hapo utasoma qul a'u alhamdulillah, utaisoma alhamdulillah mara tatu. Pia ni bora zaidi ukaitanguliza Qur'ani, lakini kwa sababu kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usipate shaka kabisa, hamna shida. Baada ya hapo utasoma suratul Fatiha alhamdulillah rabbil alamin, pia uisome alhamdu ile mara moja, sio mbaya, hamna shida, hamna tatizo, ni bora zaidi. Pia baada ya hapo soma suratul Ikhlas qul huwallahu, ukiwa umeshika pale panapouma katika upande wa kichwa chako. Baada ya qul a'u qul huwallahu ahad, ukaisoma ukafanya witri, sio mbaya, alhamdu kifanya witri na qul huwallahu ukafanya witri, hakuna ubaya. Lakini pia aula zaidi na bora zaidi, alhamdu isome mara saba, inakuwa ni bora zaidi. Alhamdu ukaisoma mara saba ni bora zaidi, ni afdhal zaidi, kwa sababu suratul Fatiha ndio ummul kitab. Baada ya hapo, baada ya kusoma suratul Fatiha mara saba, basi utasoma qul huwallahu mara tatu. Baada ya kusoma qul huwallahu mara tatu, ukiwa umeshika pale pale panapouma, utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, utasoma pia qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Hapo dua yako inakuwa imetimia, dua yako inakuwa haina shirki. Maana mtu mwingine anaweza kusema, mbona pale, mbona huyu ustadhi, mbona hajasema niweke ubani? Mimi nilichokifundisha ni kile alichotuletea mtume. Akasema mtume, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, na alichowaleteeni mtume kichukueni, wa ma nahakum anhu fantahu, na alichowakatazeni mtume acheni. Kwa hiyo mimi nimefundisha alichotuletea mtume sallallahu alayhi wasallam, alichokuwa anawafundisha maswahaba katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, Kitabu Nawawi, pia Kitabu al-Adhkari Nawawi. Pia hadithi hii utaipata na dua hii utaipata, hadithi nambari 571. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokea na Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, kana yuallimuhum, mtume alikuwa anawafundisha maswahaba zake, min al-awja'i kulliha, kutokana na maumivu yote ya kichwa, ayakul, kusema yule mkusudiwa anayeumwa, bismillahil kabir, na'udhu billahi al-azim min sharri 'araqin nu'ar wa min sharri hablin nar. Baada ya hapo mtume alichokifundisha, usome alhamdu mara saba, qul aqul huwallahu mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusikiliza na makusudia yako, isipokuwa tu wewe unachotakiwa kuwa nacho. Mtume ametufundisha akasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtajibiwa. Kisha baada ya hapo, kama hautaona uzito, pia ni bora zaidi pia dua nyingine ambayo pia inahusika pia katika hiyo, ukapata nyingine pia sio mbaya kuongezea kwa jazizi mazada fabi hisabi, na kilichozidi ni katika hisabu, kitaingia katika hisabu ya yule mgonjwa husika. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda kumwangalia mgonjwa ukashindwa kumsaidia, na wengi tukienda kumtizama mgonjwa
wakati mtume amesema ile ni ibada, kumtizama mgonjwa ni ibada, kumtizama mgonjwa kumefananishwa ni kama umeenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametufundisha pia, akasema siku ya kiyama mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi amesema, Allah anasema atamuuliza mwanadamu, atamwambia bwana niliumwa, ewe mja wangu hujaje kuniona kwa nini? Akasema ya Rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nitakutizama wewe ya Rabbi na wewe ni mula wa viumbe wote? Akasema marida 'abdi falam tu'adduhu, aliumwa mja wangu fulani haukwenda kumtizama. Kwa kumbe kumtizama mgonjwa ni kumefananishwa. Kwa kuna adaa tutashbisi ndivyo vitu vingine na vingine misijui huko. Kwa hiyo akasema kumefananishwa kule kumtizama mgonjwa ni kama mtu aliyeenda kumtizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kumtizama mgonjwa kumefanywa ni ibada. Kwa hiyo ukifika kumtizama mgonjwa usiende hivi hivi, msomee dua. Fanyie dua mgonjwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahla. Ukifika pia sio mbaya zaidi ukamwombea baada ya dua hizi zilizotangulia katika klipsi hii, basi unaweza ukamsomea Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta in shi'ta ja'alta al-hazna sahla. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, faida hii ni ndogo, nimeona tupeane ili siku ya siku asipatikane mgonjwa ambaye akiumwa ugonjwa ule akaenda hospitali amepimwa hana ugonjwa, ameenda sijui hospitali kubwa hana ugonjwa, ameenda hospitali ya wilaya hana ugonjwa, sijui kaenda wapi hadi KCMC, sijui kaenda wapi hadi Dar es Salaam kule hospitali kubwa, hakuna chochote kinachoonekana katika ugonjwa isipokuwa wa inawezekana umefanyia ushirikina. Kwa hiyo ushirikina huu usiuamini zaidi ushirikina, unapoumwa muamini Allah peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Kwa hiyo kama unasumbuliwa sana na kipande uso, kichwa kinauma sana, macho yanakusumbua sana, tumia dua hii, ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu, kuna ndani yake kuna Qur'ani humo. Basi ukitufuatilia zaidi katika channel yetu ndugu yangu Muislam, basi tutaendelea kupatiana faida kidogo kidogo siku ya siku, tunajikuta wote Waislam tukiumwa hatuingii kwenye ushirikina, tunaingia katika kumtegemea Allah peke yake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, pia wama alaina illa albalaghul mubin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.